Haleluya, haleluya, haleluya. God bless you wapendwa popote mlipo, Bwana wabariki na watende mema. Na wasalimu sana katika mwezi huu mtakatifu. Mwezi ambao Bwana ametupa. Bwana ainuliwe na azidi kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Poleni sana. Shetani ametuletea matatizo. Maombi ya kakatika. Sijui network ikaenda wapi. Thank you kwa wale ambao wamerudi. Kuna wale ambao pengine wameshindwa tuko wapi. Mungu atawabariki wanapokuja baadaye, ana wanapotujoin, tunapoendelea na ibada. Wale ambao mnatupokea kutoka YouTube, na wakaribisha sana kwenye ibada ya siku ya leo. Ni ibada ya kwanza ya mwezi huu chini ya mti huu. Tulikuwa na ibada ya kwanza ya saa 9 na Bwana akatunenea kwa njia kubwa wale ambao tulikuwa nao. Sasa tuko hapa kwa ibada ya pili, na ni ibada ya kwanza ya chini ya mti. Na ninataka nifungue neno la mwezi huu wa Januari, kwa sababu tutakuwa tukikuja hapa na kuombea mwezi. Ndio tuliombea mwaka kijumla, lakini katika mwanzo wa mwezi tutakuwa tukiingia hapa na kutabiria huo mwezi mpaka tutakapofika December. Hivyo ndivyo naposikia Roho Mtakatifu akiniongoza. And let me tell you, mimi sina doubt mwaka huu ile mambo Mungu atafanya, wapendwa, tutashangaa. Wewe subiri tu utaona. And that's why nataka tuombee kila mwezi. Tuombee kila mwezi unapoanza, tunapofika mwisho wa mwezi, tunakuja kushukuru kwa huo mwezi. Alafu hiyo tarehe moja inafuata, tunakuja tena tunaombea mwezi. Na nakuambia mwaka huu, mimi sina doubt. I have got no doubt what God is about to do. Na mwaka huu tulisikizana ya kwamba ni mwaka wa kushare mahubiri vile haujawahi share. This is year 2022. Na ni mwaka wa kusema amen. Mimi simu yangu ilifungwa, siwezi nikashare. Kwa hivyo sasa kazi ni kwenu. Simu yangu siwezi nikashare. Hata kama ulikuwa umeshare hiyo video ilikatika, nimeifuta. Sasa nataka ustart afresh. Ushare mahubiri ya leo, uinvite marafiki wako. Leo nataka kunena kuhusu mlango, ya kwamba katika mwezi huu kuna mlango Mungu anafungua. Nimekuambia tutaenda na mwezi. Mwaka huu, mwezi huu, theme ya mwezi huu, theme ya mwaka, Mungu alituambia ya kwamba hatuko peke yetu. We are not alone. Nayo theme ya mwezi huu, kuna mlango Mungu atafungua. In Jesus mighty name. Tutasoma vitabu viwili. Tutasoma kitabu cha kwanza katika kitabu cha Ufunuo 3. Tuko na Pastor Charles hapa, atatuhudumia kesho. Wacha mimi nifungue neno la mwezi. Na ninajua kwamba tutakuwa tumebarikiwa, tawasalimia tunapomalizia ibada, na litakuwa jambo la baraka. Ni ndugu ambaye Mungu aliniletea tuweze kuhudumu pamoja, na namshukuru Bwana, maana ninapotazama umbali ninaona mambo ambayo Bwana anayafanya, na ninaona mambo ambayo Mungu anayatenda. Praise the name of the Lord. Na nilikuwa nikifikiria nilipokuwa katika maombi ya saa 9, na nikaona ya kwamba kila kitu ni mbegu tunachokishika na mkono. Na nikaona ya kwamba, wapendwa, katika mwezi huu ambao ni wa Januari, nataka ushike mbegu yako ikiwa imani, uiweke chini ya mchanga. Mbegu ya mahitaji ulionayo uiweke chini ya mchanga, na ile mbegu utapanda utaivuna. Maandiko inasema ya kwamba, nikisoma vizuri, wakati Kristo alipowekwa ulimwenguni huu, Mungu alimweka kama mbegu, na ndiposa aweze kuvuna wanadamu ambao ni watakatifu, watakaompenda Mungu, watakaotenda kadri na mapenzi yake. Najua ya kwamba mwezi huu kuna watu ambao wamechagua kuishi na utakatifu. Kile ambacho utakipanda kikiwa utakatifu, mpendwa, utakiona, sababu ni Bwana ambaye anatimiza ndoto na mahitaji yote tuliyo nayo. In Jesus mighty name. Ufunuo 3 mstari wa 8. Ufunuo 3 tutasoma mstari wake wa 8, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa na Mungu atatutenda mambo mema. Ufunuo 3
mstari wake ni wa 8. Biblia inasema, nayajua matendo yako. Wapendwa, matendo yote tutakayo yafanya mwaka huu, Mungu anayajua. Mungu anayajua. Na wacha nikwambie, hata ile dhambi unayofanya katika kujificha sana, Mungu anaijua. Jambo la kwanza, mwaka huu ni lazima tuepuke dhambi kama tunataka kuona baraka mbele zetu. Ametangulia na kusema ya kwamba, maana ninayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Tayari kuna mlango ambao Bwana ameufungua mbele zetu. Wapendwa, kusema kuna mlango ambao umefunguka ina maana gani? Unaweza kwenda mahali upate lango limefungwa. Ni lazima ugongagonge ndiposa ufunguliwe. Sasa Mungu anasema ya kwamba, mumegongagonga ya kutosha, mumebisha ya kutosha, mumeniomba sana, umesimama na utakatifu, mumepanda mbegu katika mchanga. Sasa na mimi nikiwa binguni, nimeyatazama matendo yenu na kusikia kilio ambacho mmekuwa naye, nami ambao kitu nimeifanya, nimeweka mlango ambao umefunguka mbele zako. Nataka niseme ya kwamba kuna mlango wa kazi ambao Bwana amefungua mwezi huu. Kuna mlango wa uponyaji ambao Bwana amefungua mwaka huu. Kuna mlango wa kujenga, kuna mlango wa kununua shamba, kuna mlango wa makontrakt, kuna mlango wa utakatifu, kuna mlango wa kuolewa, kuna mlango wa kuoa, na yule mlango umefunguliwa. Hivyo kile ambacho unabidi kufanya ni kuenda na kuuliza Bwana, nipe direction ya mahali ambapo mlango wangu ulipo. Je, kazi yako itakuwa simple sana kuuliza Mungu, je, mlango wako Mungu uko wapi? Mlango ambao umeufungua uko wapi? Marango ambao umeiashiria iko wapi? Sababu nimeweka tayari mlango ambao umefunguliwa mbele yako. Mwaka jana tulitafuta milango tukapata imezibwa. Tukakimbia kwa watu ambao tulidhani ya kwamba watatusaidia, hawakutusaidia. Mara hii hautahitaji mtu, unahitaji kuomba sana na kumwambia malaika ambaye Mungu alikupa akuongoze mpaka kwenye njia ya malango ambayo Bwana ameitenda. Kuna watu ambao mwezi huu hakuna jambo ambalo lilitarajiwa, unaweza kulitenda jambo mzuri ama ndani yako hakuna kitu kizuri kinaweza toka. Nataka nikuambie, unapoingia katika huo mlango ambao umefunguliwa na Mungu, kuna utajiri wa kila aina, kuna baraka za kila aina, kuna mme wa kila aina, kuna mke unaohitaji. Maana mlango ni lazima ndani yake kuwe na kitu ambacho kimewekwa. Nayajua matendo yako. Kwa hivyo jambo la kwanza, ambao wana matendo mema, wapendwa, kuna mlango ulio na mambo mema ambao umefunguka. Na pia milango inaweza kuwa miwili. Kuna milango ya watenda mabaya, wataingia kwa hiyo mlango na watatoka na mambo ambao ni mabaya. Lakini wote ambao wamesimama na hali ya kumuogopa Bwana, na hali ya kumpenda, na hali ya kutenda vile ambavyo anatuagiza tukatenda, I have got no doubt ya kwamba mwezi huu hautateseka na kazi. Na ninataka tuamini, wale wote ambao tunamtarajia Bwana, wale wote ambao tunamtumainia, wale wote ambao tumeweka matumaini yetu kwa Bwana, tumemtarajia yeye, nataka ujue ya kwamba hautamaliza mwezi huu bila kazi ambayo inalipa vizuri. Lazima tufuate maandiko vile anasema, kuna mlango ambao umewekwa mbele zako. Na ukiangalia lile neno tulisoma ya kwamba katika saa 9, na uangalia lile neno Mungu alitupa siku ya jana, hata kama nikurudia tulirudia neno ambalo lilikuwa na tarehe 1, kuna kitu ambacho kina connect ya kwamba Bwana alisema ya kwamba ametupa njia. Sasa tena ametuambia ametupa mlango uliofunguka.
Praise the name of the Lord. Nataka watu watakao liamini neno la Bwana, na watu watakao mtarajia Mungu, na watu ambao wataweka tumaini lao kwa Mungu, na watu ambao wanajua ya kwamba anaposema atatenda anatenda, na anaposema nitatimiza nitatimiza. Jambo ni moja tu. Ambia Bwana, nionyeshe mlango wangu uko njia gani. Anasema ya kwamba, anazidi kuyasema ya kwamba, na huyu mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Hata kama una nguvu kidogo, na wale watakao jaribu kufunga huo mlango hawataweza. Maana huyo nguvu kidogo ambao Bwana amekupa itakusaidia kubishana na mtu yeyote ambaye atajaribu kung'ang'ana na wewe katika hali ya kuingia kwenye huo mlango. Mwaka huu hatuhitaji injili ya kupakwa mafuta. Hatuhitaji injili ya kuwekelewa mikono tukiambiwa mfanye nini. Hatuhitaji injili ya kuambiwa utoe kondoo na mbuzi ndiposa uinuliwe. Hapana, matendo yako, hiyo ndiyo Biblia imesema. Ninayajua matendo yako. Unajua kuna watu wanahubiri ile injili, ni lazima utoe ndiposa ubarikiwe. Ndiyo, kutoa imeandikwa katika Biblia, lakini ni lazima uelewe majira ya nyakati na wakati. Na sasa kama sina, nitatoa nini ndiposa nibarikiwe? Kama sina, lazima umwambie Mungu akupe hekima, na umwambie Mungu akuongoze katika mambo yote ambayo utakuwa unayafanya. Usikubali confusion. Usikubali kuchanganyikiwa, wala wewe mwenyewe usijitanganye. Simama ne, simama hima. Maandiko inasema kwamba ninayajua matendo yako. Hivyo matendo mazuri utakayoyatenda wapendwa yatakutetea. Utakatifu utakaosimama nao utakutetea. Maana Bwana tunayemwabudu wapendwa, acheni niwaambie, Mungu ambaye tunamwabudu, maandiko inasema ya kwamba Mungu wetu hadhihakiwi. Kwa hivyo hakuna dhihaka ya aina yoyote ambayo tutadhihakiwa nayo itupeleke katika matatizo ambayo tutashindwa kutoka ndani yake. Maana nimeyajua matendo yako, Kenyanga. Mungu anasema ameyajua matendo yako, na matendo kwa hivyo ndio yatakayofanya mlango ufunguke. Matendo yako yanaweza kuzuia mlango wa mambo mema, mlango wa kuinuliwa, mlango wa baraka, mlango wa utukufu ukainuliwa. Lakini matendo mema utakayoyatenda yatafungua milango pasipo na ufahamu wako. Na mambo ulijaribu sana, utapata yameshajiweka. Ulijaribu kwenda kutafuta visa ukakosa. Matendo yako yatakaposimama, huo mlango wa visa lazima utafunguka. Ulijaribu kuchumbiwa na wadugu wa kuoe, anapokuchumbia miezi miwili, mwezi wa tatu anatoka na wewe. Mlikuwa na matarajio, mlikuwa na mtumaini, mlikuwa na mipangilio, lakini ule mlango ambao ulikuwa unafingiria ni mlango wa ukweli, huo mlango all of a sudden unafunga. Unashindwa iliana namna gani? Wacha matendo yetu yabakishe mlango ukiwa wazi. Dhambi isitutenganishe na mlango wetu uliofunguliwa na Mungu. Wamama tusimame vizuri. Wazee tusimame vizuri. Vijana wa kike wa kiume tusimame vizuri. Wachungaji tusimame vizuri. Wazee wa kanisa, mmemimini wa mafuta mmeitwa wazee, tusimame vizuri. Mwaka huu una mabadiliko ambayo ni makubwa, na milango haitaanza kufunguka mwezi wa 11. Milango inaanza kufunguka sasa na sasa hivi. Maana matendo yako ndiyo ambayo Bwana anayangojea ndiposa yafungue milango. Hivyo matendo yako yasipokuwa makamilifu, wengine wakiinuliwa utakula kwa macho. Naomba mwaka huu tusikule kwa macho. Tusione watu wakinunua magari ili hali tunasimama tunazidi kusema wakati wetu unakuja. Tusione watu wakifunga ndoa tukisema wakati wetu unakuja. Tusione watu wakinunua mashamba tukisema wakati wetu unakuja. Tusione watu wakibeba mimba tukisema wakati wetu unakuja. Wapendwa, ndio kuna wakati wako, lakini lazima uyafahamu majira na nyakati, ya kwamba it is simple, ya kwamba nimeyajua matendo yako. Na hivyo ndivyo Biblia imeanzia.
Nimeyajua matendo yako na ninayajua matendo yako, na ndiposa nayafahamu, ndiposa nimeweka mlango ambao umefunguliwa mbele zako. A very simple word. Very simple. Unapotii sauti ya Mungu, unapoheshimu sauti yake, unapofuata maagizo kama vile ambavyo unaenda asubuhi, nikawaambia watu ya kwamba tukae katika miguu ya Mungu. Mtoto wangu, nalikupatia example. Wakati mtoto wangu anajua niko nyumbani, anacheza na watoto nje, huwa anakimbia, anachokoza. Akichokoza anakuja anakaa katikati ya miguu yangu, ananiambia, dadi, mtu fulani ananichokoza. Sababu anajua yule ambaye amechokoza na ni yeye amechokoza, hawezi akamtoa katikati ya miguu ya baba yake. Maana baba anapotoa sauti, baba anapolalama, hata kana kwamba ni yeye alikuwa amechokoza, hakuna mtu atadhubutu kukujia mtoto katikati ya miguu yangu. Hivyo kuna kitu kimoja nataka kukuambia, tukae katika miguu ya Mungu, na mlango ambao atafungua, hakuna atakayekutoa katika miguu ya Mungu akupeleke katika mambo ambayo hayafai. Ushike hile neno vizuri na uliweke ndani ya moyo wako. Ulishike neno hilo na uliweke ndani ya moyo wako, ya kwamba ukae katika miguu ya Mungu, na ndiposa uwezeshe mlango wako kudumu kama umefunguliwa. Wapendwa, kuna mambo ambayo yatafanyika mwezi huu. Unaweza kusema na upuuze, zimebaki siku 27 mwezi huu ishe. Pasta, unaniambia nini? Tareke gwere kwe gai mwezenyo mwetu he gai. Siku moja kwa Mungu, anapoamulisha baraka yake ikashuka ndani yako, itashuka. Usisubiri mpaka mwezi wa 6 ndiposa resolution zako zianze kutimia. Zitaanza kutimia sasa na sasa hivi. Unapokaa katika miguu ya Mungu, hawezi ukakubalishwa kukaa katika miguu ya Mungu ili hali ukiwa mwenye dhambi. Maana hata wewe mwenyewe utaogopa kukaa na uchafu wako katika miguu ya aliye mtakatifu. Maandiko inasema ya kwamba Maandiko yanasema hivi. Haleluya. Inasema ya kwamba ambaye hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala haukulikana jina langu. Jambo la pili, wapendwa, kuna kutunza neno la Mungu. Wala haukulikana jina langu. Kuna watu wengi katika safari hii huwa wanakana Mungu, huwa hawatunzi neno la Bwana. Kutunza neno la Bwana ni kusema namna gani? Ni kusema ya kwamba mambo ambayo yameandikwa katika Biblia, wapendwa, uyafuate kwa kina sana. Biblia ikisema ya kwamba usitende, usijitie najisi, wacha kujitia najisi, unaenda kutubu. Na unajua kwamba nijitia najisi, kwa hivyo kila wakati ninakiuka agano ambalo limewekwa, ninakiuka neno la Bwana, ninatoka katika njia zake, ninatoka katika mambo ambayo hayafai, ninatenda dhambi, nimeonywa kutenda dhambi. Usijifiche mchungaji mwaka huu, usijifiche pasta. Pasta hata kupeleka mahali. Litunze neno la Mungu ambalo limewekwa ndani ya moyo wako. Jitunze sana, litunze sana neno la Bwana. Na nilikwambia kwamba unapoona mtu anayekutoa katika njia ya ukweli, unapoona mtu anapokutoa katika njia za Bwana, yule mtu usifuatane naye hata kidogo. Tunza neno la Mungu. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. In the book of 1 Corinthians. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Ukifika hapo unaniandikia, nitafurahi kweli kweli.
Ukifika hapo niandikie uniambie tumefika hapo. Wakorintho wa kwanza ndio chapter ya mwisho ya First Corinthians. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Ukifika pale uniambie nimefika, nitashukuru sana. Naona nimebakisha dakika 9 ya kuweza nikuwahubiria katika ule mstari, najua tutabarikiwa sana. Ni vizuri wakati ambapo nasema fungua Biblia, unafungua Biblia. Kuna ni vizuri wapendwa tukue na Biblia. Ni vizuri mwaka huu, kama last year haukuwa na Biblia, wale mko Middle East, pengine sababu ya imani ya wale waajiri wenu hamkubalishi kukua na Biblia. Kuwa na Biblia hata kana kwamba ni kwa simu. Na sababu simu ndio unaposikiliza nayo injili, unaweza andika mahali. Unaweza andika mahali. Tukitoka hapa unaenda kujisomea neno. Mwaka huu usitarajie sana nikusomee neno. Pia wewe jisomee neno. Mwaka huu usitarajie sana nikuombee. Pia wewe jiombee. Nataka tuzame katika maombi tukiwa wote. Tuzame katika maombi tukiwa wote. Mimi nilikuambia nataka nikufundishe ukue kombora. Kombora la kujiunda. Unaweza lipuka mahali popote. Ukue kombora la kujiunda. Ya kwamba unaweza simama na kuhubiria watu hata kama pastor hayuko. Tumewafundisha sana neno la Bwana wapendwa. 3 years is not a joke. 3 years is not a joke. Every day chini ya mti huu. Kila siku chini ya mti huu. Saa 9 tuko na wewe. Eh? Saa 6:30 tuko na wewe. Saa 2 jioni tuko na wewe. Ni lazima mwaka huu upgrade katika maisha yako ya kiroho. Lazima upgrade katika kusoma neno. Lazima upgrade katika kuhubiri. Lazima upgrade katika mambo yote ambayo utakuwa unayafanya na kuyatenda wapendwa. Ni lazima tu upgrade. First Corinthians 16 mstari wa 9. Biblia inasema ya kwamba ninanena kuhusu mlango. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa. Paulo anasema kwa maana mimi mwenyewe, sio mimi nimefungua. Ushike Biblia vizuri. Paulo anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana wa kufaa. Shika. Kuna mlango tayari. Mwezi wa Januari Mungu amefungua. Ni wangu wagapo wanakubaliana na mimi. Mimi ninapotazama hivi kwa macho ya kiroho, ninaona kuna milango ya pesa. Kuna milango ya kuolewa. Kuna milango ya kuoa. Kuna watu walicheza green card. Listen to the word of God. Kuna mlango umefunguka wa kuingia ndege. Kuna mlango umefunguka wa kuhubiri internationally. Kuna mlango umefunguka wa uponyaji. Kuna mlango umefunguka wa ushindi. Kuna mlango umefunguka wa neema. Na si mlango tu. Paulo anasema ni mlango ulio mkubwa. Hivyo ni mlango unaweza toshea mpaka lori. Umefunguliwa tayari. Smoky sausage. Tayari mlango huko open. Ombi lako ni moja, kama vile nimetangulia kusema katika kitabu cha Ufunuo. Jambo ambalo unapaswa kufanya, jambo ambalo unapaswa kutenda, jambo ambalo unapaswa kulinakiri vizuri ni kumuuliza Bwana, je, mlango huu ambao umefunguliwa, oh God, locate me to that door. Niliwaambia nitarudia tena mwaka huu. Kila kitu chote unachokihitaji, because I have your resolutions, niko nazo zenye mliandika. Na nilipoziangalia, niliona zile vitu zote watu waliandikwa ziliwekwa kabla yako kuzaliwa. Listen to this one. Ile mambo yote watu waliandika, wakasema nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, ziliwekwa hata kabla yako kuumbwa. Shamba wewe ulikuta hapo. Pesa ulikuta hapo. Nani aliumbwa mbele ya pesa hapa?
Nani aliumbwa mbele ya ndege? Yeye. Wacha tuongee. Ni nani aliumbwa mbele ya gari? Lazima tuangalie vile hivi mambo iko. Nani aliumbwa mbele ya hizi manyumba tunaona? Hata kana kwamba ni za zilikuwa za matope. Kile ambacho unakihitaji kiliwekwa wakati misingi ilipowekwa. Mungu alitangulia na vitu zote, alafu akamuumba mwanadamu. Read well in the book of Revelation. In the book of Genesis. Soma vizuri. Mungu aliumba kila kitu. Diposa sasa akamuumba Adamu. Alipomuumba Adamu, mtu wa kwanza kufanywa cesarean. Wacha hivyo wamama wanasemanga. Mtu wa kwanza kufanywa cesarean ni Adam. Mtu wa kwanza kufanyiwa upasuaji diposa atolewe mtoto alikuwa ni Adam. Baada ya mali kuumbwa, Adamu akawekwa, akaambiwa magari ziko, hata kama zilikuwa farasi. Nani hapa alipata farasi zikitumika? Ulipata gari. Kwa hivyo kile unahitaji hakitoki binguni, tayari kimewekwa. The only thing ni kuonyeshwa mlango wa hiyo biashara. The only thing ni kuonyeshwa mlango wa hiyo gari. The only thing ni kuonyeshwa mlango wa kile ambacho unakihitaji. Wakati ambapo Mungu amemweka Adamu, akaona nimemweka Adamu, nimempa mali yote mpaka bahari. Ni yeye anatawala samaki wa majini, ni yeye anatawala kwenye misitu, ni yeye anatawala ndege wa angani, ni yeye anatawala mali yote na utajiri. Akaona jamaa yuko na hofu. Biblia inasema akalala usiku sana, akafanyiwa upasuaji, akatolewa ubavu. Alipotolewa ubavu, sasa akaubiwa msaidizi wake. Aterere nekeke woreda getobetwa tanobo. Mlango wa kuendea hizo vitu na kuambia mwezi huu umefunguka. Mlango wa wachawi kukuacha umefunguka. Milango ya kuwekewa mitego imefunguka. Hakuna mtego utakao kunasa. Jina la Bwana litukuzwe. Oh, safari ya ndege, watu walianza kutembea kabla haujazaliwa. Ukweli kama uongo, ni wangapi wanataka kutembea Ulaya? Ambia Bwana, nionyesha njia. Mimi Pastor Kiongo nikiwa mmoja wao. Bwana, Marekani iliumbwa kabla niumbwe. UK iliwekwa kabla niwekwe. Russia iliwekwa kabla niwekwe. Sasa Bwana, nataka unionyeshe mlango nitakaopitia niingie, nisafiri, nihubiri internationally, sababu mlango tayari Bwana ameweka wazi. Haya maneno ya Paulo yananitia nguvu na yananisukuma sana katika hali ya kuzama katika maombi. Uponyaji wa kansa, uponyaji wa magonjwa yote uliwekwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Na ndipo Sanamani anaenda katika mto, anaingia, maana uponyaji uliwekwa katika mto hata mbele ya Namani kuwekwa. Na ndipo watu wanakimbia kwenye kisima wakati malaika anapoyatipua maji, jamaa anaingia, anaponywa ugonjwa wake. Na ndipo Yesu akaja akatema maji mate, akayachanganya na udongo, anayapaka kwenye macho ya mtu, anapona. Sababu pia uponyaji uliwekwa mbele yetu kuumbika. Wakati Musa ametumwa akawatoe wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa, wamegonjeka kwenye jangwa, akaambiwa kwamba weka joka la shamba. Haleluya. Wanapoitazama wanaponya. Nasi hatukuponywa na joka. Tuliletewa Kristo Yesu, akasurubiwa kwenye msalaba, akachapwa vijiti. Tumeinuliwa Yesu Kristo. Tunapomtazama wakati wa ugonjwa wetu, wakati wa kuinama moyo, wakati wa kukosa mwelekeo, wakati wa kukata tamaa, wakati wengine wanasema tunakufa, tumeinuliwa Kristo Yesu. Tunapomtazama tunaupokea uponyaji. Mtu aseme amen. Hallelujah. Naona watu wanasema kweli, hiyo ndio. Mwaka huu ni mwaka kumwambia Bwana, nyonia
njira ciaku nigetha nginye murangoini na gutire kindu kingi urabatara gwika ni kuhoya sababu alituambia ameweka njia na ameweka malaika sasa ametuambia mlango yuko wazi kazi yako ni kuomba allocate me kwa hiyo mlango kuna mwingine aliambiwa hautatarajirikia Kenya hii utatarajirikia Saudi Arabia utaenda ufanye kazi Riyadh utafanya kazi Jordan utafanya kazi Oman katika ile hali kumbe Mungu amefungua mlango wako huko utaenda ukiwa msichana wa kazi utaenda ukiwa mama msaidizi wa kazi lakini kuna mlango ambao wewe hauoni but hiyo mlango imefunguka kuna watu Bwana alisema wataenda wafanye kazi Ulaya warudi Kenya wakuje wajenge manyumba ya gorofa watende mambo makubwa ambia Bwana akuonyeshe mlango huo umefungukia wapi ameufungua ameweka wapi maana ni mlango mkubwa utauona mpaka ukiwa mbali mwaka huu ni mwaka wa kutimiziwa mwezi huu ni mwezi wa kuaroketiwa mahali mlango wetu ulipofunguka na umesimamisha uko wapi nasikia kuna jamaa anataka kuokoka hurika yanda baba ushe eh idada naitwa nani siko naangalia ujumbe Alice unaitwa Alice nani wacha niangalie eh Mwendo naona kitu kama Yesu Alice Mwendo oh poleni sana simu hii ambayo ya kuhubiri haileti ujumbe sasa wacha nione Alice Mwendo, confirm your name. Ni kuambe dakika hii kabla ya kuendelea. In Jesus mighty name. Hii simu haileti ujumbe, diposa sioni. Sijui zilienda wapi, wakati network ilipotea. Hiyo ujumbe hazikuji. In Jesus name. Oh, hallelujah. Oh, tumeanzia mwaka na baraka sana. Kuna dugu aliyokoka jana kanisani. Huyu ni mwingine. Ah, nataka Bwana aweze kumkomboa na kumuokoa. Na subiri jina lake tu confirm ni kuombe in Jesus mighty name in Jesus mighty name wale ambao mlikuwa mmeona tafadhali tu confirmia hapa jina lake niposa tumuombe dakika hii in Jesus mighty name in Jesus mighty name hallelujah yes nasubiri hilo jina niposa tuweze kumuombea katika jina la Yesu Kristo dada yangu kama unanisikia kindly Niandikie hapo jina lako kamili tuweze kuomba na Bwana atakutenda wale wengine intercessors ninamuona ndugu wetu Jason Dirango hapa those intercessors kanisa lote nataka uanze kufungua kinywa chako na useme jambo sababu ya huyu dada ambaye amekata kauli ya kuweza kumpa Kristo maisha yake fungua kinywa chako na kuambia hili ni kanisa kamilifu whenever you are fungua kinywa chako anza kumwambia Bwana ni asante hii ni jambo moja ya kwamba kuna mlango wa wokovu ambao Bwana anaufungua mbele ya watu wake in Jesus mighty name rikayanda babu shike we worship you Alice Mwendo Asante sana. Bwana akubariki akutende mambo mema. Alice Mwendo, utarudia maneno haya nyuma yangu wakati kanisa mnaendelea kuintercede, wakati ambapo mnaendelea kufungua kinywa na kukabidhi Alice Mwendo mikononi mwa Bwana. Tumuombe Bwana amshindanie na kauli ambayo ameikata siku ya leo, kauli ya kuokoka, kauli ya kusimama mbele za Bwana, kauli ya kusimama na kutembea na utakatifu, ikue ni kauli moja na ya kudumu. In Jesus mighty name. Rudia maneno haya nyuma yangu Alice Mwendo rudia maneno haya nyuma yangu sema Bwana Yesu naja mbele zako mimi ni mwenye dhambi siku ya leo nimekata kauli ya kuokoka si kwa msukumo bali ni kwa moyo wangu futa jina langu kwenye kitabu cha dhambi na uniandike kwenye kitabu cha uzima mimi Alice Mwendo nimekiri na kinywa changu ya kwamba kutoka leo nimeokoka na nimemkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu Mungu nisaidie nimekiri kutoka leo hadi milele nitakufuata Siku ya leo, tarehe 4, mwezi wa Januari, mwaka wa 2021, nimeokoka na nimeamini ya kwamba Yesu Kristo
ni mwokozi wangu. In Jesus name, nimeokoka na kuamini. Baba mwema, ewe uishie milele. Falme wa mbingu na hata nchi. Baba uliyeinuliwa. Bwana uliyetukuzwa sana. Na kukabidhi Alice Mwendo mikononi mwako. Siku ya leo amekata kauli pasipo msukumo, bali ni neno lako Bwana limemguza na likamnenea, na yeye akachukua hatua ya imani ya kuokoka katika ufalme wako. Na mkabidhi mikononi mwako mfalme, ukampigania, ukamtendea mema, ukamshindania katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa mbingu na hata nchi, e Bwana usiyebadilika, ninatenganisha Alice Mwendo na mapepo ya kila aina na marafiki wa kila aina ambao wanaweza kumfuata na kumhubiria na kumuonyesha kwamba ni kana kwamba amefanya kauli isiyo. Najua kwamba kuna majaribu mengi yanapompata mtu anapokata kauli, lakini Bwana umetuambia kwamba kuna malaika wasaidizi. Unapotupa katika Zaburi 91, nakabidhi dada Mwendo mikononi mwako. E Bwana, uachilie malaika, malaika watakao mlinda, malaika watakao mtunza mbele, nyuma, kando na kando, wamuongoze kwa njia za kweli, wamuongoze kwa njia za haki, wampiganie vita na majaribu. Na mimi na Roho Mtakatifu juu yake, ambaye atakuwa ni msaada. Bwana, naomba umbariki na mtende mambo yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Dada yangu Alice, kutoka leo umeokoka. Jason Nilango, unajua kazi yako. Wakati mtu anapomuokoka, huwa ninamkabidhi mikononi mwako, sababu najua katika ile hali ya kulisha mtu na kumuendesha katika njia inayofaa, Bwana amekupa hiyo kibali. Kwa hivyo Alice Mwendo, Bwana akubariki akutende mambo mema. Wanadada Kenya, Kenyan girl, wale wengine nimewapa kazi ya kuhimiza huyu dada pamoja nami pia, kisha majina yake tutayachukua na kuweza kuyaweka katika kitabu chetu cha list ya wale ambao wameokoka. Nambari yangu Alice, ningependa unizungumzie pale kwenye mtandao wa WhatsApp, ni 0720 247 136, 0720 247 136. Sasa kanisa, wamama pamoja na wadugu, nataka tukumbatie Alice Mwendo. Tumkumbatie kwa hali ya salamu za imani. Tumkaribishe. Nataka kuona hizo hug. Yes, exactly. Mwale wawa, God bless you. Watu wengi wameshaanza kumpatia hizo hugs. Jane Kanudhu, God bless you. God bless you. Hebu tumpe hug wapendwa. Tumkaribishe katika uwepo wa Bwana. Nilikwambia kuna kitu kizuri. Kama mtu ambapo anaenda kilabu, walevu wanasema pewa mbili nitalipa. Pewa mbili nitalipa. Sasa na sisi wacha tumkabatie katika hali ile ya hug ya imani. Hug ya kumkaribisha katika nyumba ya Bwana. Hebu tumpatie hizo hug, tumkaribishe katika uwepo wa Bwana. Mpatie hizo hug. Kanisa letu tumekubali hiyo. Paulo alisema ya kwamba na tusalimiane zile salamu za ndugu na dada za kukumbatiana. Hebu tumsalimie, tumkaribishe katika uwepo wa Mungu. Karibisheni huyo dada yetu. Mkaribisheni. Mimi sioni haki. Wewe kwa nini msimkaribishe huyu dada yetu? Mkaribisheni. Thank you wale wanampiga hug. Oh yes. Swiri wewe unasema sending hugs. Mirika Mudhoni, asante sana. Hey, wewe tumpe hagi Bwana. Kama kwa kilabu wanapeana hug, na sisi naomba tumpe dada yetu hug kibao. Tumpe hug kibao Bwana. Hug mingi kweli kweli. Tumpe hug mingi kweli kweli. In Jesus mighty name. Alafu Alice, unaweza tuambia vile ambapo umesikia. Umesikia namna gani wakati ambapo umeokoka? In Jesus name. Nataka nimalizie. Nilikuwa nimefika wapi? Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Nilikuwa nimefika pale kwa mlango. Ya kwamba kuna mlango mkubwa
ambao Paulo ananena kuhusu mlango mkubwa ama umefunguliwa. Anasema ya kwamba mstari huo wa 9 ninapomalizia, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Sasa hapa ndio shida iko. Kuna wengi watakupinga katika sababu ya ule mlango ambao umefunguliwa. Pastor Shao, sababu mimi najua utanunua gari mwaka huu. It is very true. Na katika ulimwengu wa kiroho ninasikia hivyo. Na hakuna pingamizi. Kuna wengi ambao watasimama kupinga ule mlango ambao Bwana ameufungua. Lakini jambo langu ni moja. Mwaka huu, hebu concentrate na ile ambayo Mungu amekuitia na mahali unaelekea. Usiconcentrate na wapagani sababu hawatakosa. Usiconcentrate na watu wa kukuvunja moyo sababu hawatakosa. Kuna watu watanena maneno machafu. Huyu mtu mnamuonanga namna gani? Huyu mama mnamuonanga namna gani? Huyu ni mhubiri wa saa ngapi? Huyu ni mzee wa kanisa wa saa ngapi? Huyu ni mtu ameokoka wa saa ngapi? Nakwambia usidhubutu kuruzi ya focus because of people. Sababu watakutatisha. Tulisoma katika Zaburi leo 71. Maandiko ikasema watasema ya kwamba sasa tumfuate sababu hakuna mtu wa kumuulizia. Kuna watu wengi wanafikiri umemwacha Bwana. Watakuataka. Mimi nataka usimame hima. Usimame hima. Usimame hima. Maana kuna mlango mkubwa wa kufaa. Kwa hivyo ile baraka ambayo Mungu anakupa mwaka huu ni baraka ya kukufaa. Baraka ya mwezi huu ni baraka ya kukufaa. Usife moyo wala usipoteze mwelekeo wako. Bwana wabariki watende mema. Tukaribishe Pastor Charles kwa makofi mazuri ya mwaka mpya. Aweze kutusalimia na kutufungia kwa maombi na tutabarikiwa. Karibu mtumishi wa Mungu. Amen. Asante. Mtumishi wa Bwana. Bwana akubariki sana kwa neno nzuri ambalo umetuletea mchana wa leo. Ya kwamba kuna mlango uliofunguliwa, na tunaamini katika jina la Yesu ya kwamba malango ambao Bwana ametufungulia, yes, hakuna mtu atakayeyafunga. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ninawasalimia salamu za mwaka mpya, ningali mzima pamoja na jamii yangu. Tumemuona Bwana hata kwa kutukubalia kuingia mwaka mpya, na tunaamini ya kwamba kunayo milango ambao tumefunguliwa ambayo tutatembelea pasipo kuzuiliwa na mtu yeyote. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacheni wapendwa tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru mchana wa leo. Asante ni kwa sababu umekuwa Mungu juu ya maisha yetu. Tumeuona uaminifu wako na uweza wako juu ya maisha yetu. Amen. Ulitubeba mwaka jana na ukatuleta mwaka mpya Bwana. Nasi Bwana tunajiweka mikononi mwako. Wewe ambaye ulitangaza kwa sauti yako. Na ukasema ya kwamba hatuko peke yetu Bwana. Baba, tunaomba ya kwamba Bwana ukaandamane pamoja nasi. Baba, tunajua ya kwamba tuko katika mwanzo wa mwaka Bwana wa 2021. Ombi letu Bwana ni ya kwamba Bwana utatusaidia, ya kwamba Bwana tukaandamane pamoja nawe vile ambavyo mfalme umeweza kukusudia Baba katika maisha yetu. Bwana, ninakushukuru mchana wa leo umewahifadhi hawa watu Bwana. Ninasema ni asante Bwana kwa ajili ya maisha yao. Umewahifadhi wazee Baba, ninakushukuru. Umehifadhi wa mama Baba, ninakushukuru. Umehifadhi vijana wa kike na wa kiume Baba, ninakushukuru. Umehifadhi na hata watoto wetu Bwana. Baba, tunakushukuru. Tunaamini ya kwamba Bwana, wewe uliye Bwana tuita toka miisho ya dunia Bwana, utatusaidia katika jina la Yesu Kristo.
maana tunajua ya kwamba msaada wako Bwana si kama msaada wa mwanadamu. Baba tusaidie, wasaidie Bwana wazee wa kanisa hili, wasaidie Bwana wa mama wa kanisa hili, saidia vijana wa kanisa hili Bwana, hata na watoto wetu Bwana, katika jina la Yesu. Baba tusaidie kuzalisha Bwana hatima zetu katika mwaka huu, katika jina la Yesu. Kila mlango ambao Baba umefungua Baba juu ya maisha yetu, ni ombi langu kama mtumishi wako ya kwamba Bwana utatukubalia Baba kutembelea katika milango Baba iliyofunguliwa nawe, ingawa Bwana kutakuwa na upingamizi mwingi. Ombi letu Bwana ya kwamba utatupa neema, ya kwamba Bwana utatutumia Roho wako Mtakatifu ataka Bwana. Baba tusaidia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza ya kwamba hatima zote Bwana ambazo Bwana hatukuweza kuzalisha mwaka uliopita, mwaka huu katika jina la Yesu Baba tutazishalisha, Baba tutazishalisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Baba tunajitia, Baba tunajitia o muhuri Bwana, tunajitia alama ya damu ya Yesu Kristo ya kwamba Bwana hatutaisha mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie, ninatia wazee wa ushirika huu Bwana wa Pirova hata wa Worldwide Family, ninawatia alama ya damu ya Yesu Kristo, ninatangaza ya kwamba watafauru katika lolote Bwana watakalotenda, ninawatia alama ya damu ya Yesu Kristo, ninawatenganisha Baba na magonjwa na maradhi Bwana, ninawatenganisha Baba na umaskini katika jina la Yesu Kristo. Bwana wasaidie wazee Baba wa ushirika huu, ninatangaza ya kwamba watakumbalika, watakumbalika, maana Bwana tumewatia alama ya damu ya mwana kondoo wa Mungu katika jina la Yesu. Wasaidie wa mama, wasaidie wa mama Bwana wa ushirika huu Baba, popote walipo ninawatia alama ya damu ya Yesu Kristo, ninatangaza ya kwamba kile ambacho Bwana hawakuweza kuzalisha mwaka jana wakiwa wa mama, watazalisha Bwana Baba mwaka huu katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba malango ambayo Bwana umeyafungua Baba kwa ajili ya wamama wa ushirika huu Bwana, hakuna yeyote Bwana atakayafunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana wewe ni Bwana, unaweza kufanya mambo yale mwanadamu hawawezi Bwana Baba kuyafanya. Watendee wa mama mahali hapa Bwana mwaka huu Jehova, kwa kuwa wewe ni Mungu Baba. Tunawatia vijana wa kike na wa kiume Bwana alama ya damu ya Yesu Kristo, ninatangaza ya kwamba magonjwa na maradhi yanapomaliza vijana wengine hawa Bwana, hawatamalizwa na magonjwa, hawatamalizwa na maradhi katika jina la Yesu Baba. Tumewatia muhuri wa damu ya Yesu Kristo. Bwana ukatetee vijana Baba, ukatetee wadada Baba wa kanisa hili Baba, tunatangaza hawatabeba mimba ovyo ovyo katika jina la Yesu, hawatawekwa na masponsors, bali Bwana utawafungulia malango ambayo Bwana hakuna mwanadamu anayeweza kufunga. Wale Bwana wanataka kuzalisha hatima za kuoa Baba na kuolewa mwa
mwaka huu Baba, ninaomba ya kwamba Bwana ukawaneemeshe waliokataliwa Baba, wakakumbalike kwa jina la Yesu. Ninajua ya kwamba umefungua mlango ambao Bwana hakuna mwanadamu awezaye Bwana kufunga. Kwa jina la Yesu Kristo, watoto wetu Bwana, tunawaweka alama ya damu ya mwana kondoo wa Mungu, ya kwamba mwaka huu watazalisha ndoto na hata maono Baba walionayo katika jina la Yesu. Bwana, wakati huu watoto wetu Bwana wamerejelea shuleni, wengine Bwana wanaandaliwa Bwana Baba kurudi shuleni, Baba tunawatia alama ya damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba ya kwamba Jehova utawalinda Baba na kuwahifadhi. Tunawatenganisha Baba na kila uovu Baba wa kishetani, milango yote Bwana inayoweza kufunguliwa watoto wetu Bwana wakamalishiwe mashule kupitia moto Bwana, tunaukataa Baba, tunaukataa katika jina la Yesu. Kila milango Bwana ambao adui anaweza kufungua kinyume Bwana na watoto wetu, ili wakafundishwe kunywa madawa ya kulevya Bwana, bangi Baba, tunaifunga Baba, tunaifunga milango yote ya kishetani juu ya watoto wetu katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza ya kwamba Bwana watoto wetu wa kiume hawatajihusisha Baba na spirit ya gerizima wakati ambao wamerudi shule. Baba, tunawatia alama ya damu ya Yesu Kristo, alama ya damu ya Yesu Kristo ikatete vijana wetu wa kiume Bwana wakiwa mashuleni kwa jina la Yesu. Maana wewe ni Bwana, ninakushukuru Bwana, watia alama ambao shetani hata wakaribia hata watoto wetu wa wasichana Bwana. Baba, tunaweka alama ya damu ya Yesu Kristo ikawatete hata wakati ambao wako karibu Bwana na wazazi wao, wako mbali Baba na wazazi wao. Baba, tunakataa roho ya Rezibia zokoda apona watoto zokoda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunawaombea ya kwamba Bwana utawahifadhi, waweke alama ya damu ya Yesu Kristo, ili adui anapotembea mashuleni, adui wa Rezibia Bwana, ya kwamba hata wapata watoto wetu Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba watoto wetu wa sana wakatembele katika milango Bwana ulioifungua katika jina la Yesu. Baba, tunanena ufahamu mpya juu ya watoto wetu. Tunajua ya kwamba akili zao zimebeba mambo mengi kwa mura ambao wamekuwa nyumbani, bali Bwana tunaomba ya kwamba Jehova ukafungue akili zao, ukayafungue mawazo yao kwa jina la Yesu Kristo, ili Bwana wanapoendelea na masomo yao Bwana wasije wakatatizwa na jambo lolote kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunawazingira watoto wetu Bwana kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, ya kwamba Bwana utawaangalia Baba na utawatenda mema. Asante Bwana, asante Bwana, zalisha neno lako Baba mwaka huu juu ya maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba unalifuatia neno lako Bwana ili ukalitimize. Neno lolote Bwana ambalo tumesikia siku ya leo, ambalo tutaendelea Baba kusikia Bwana, iwe ni mikutano ya lunch hours, iwe ni mikutano ya usiku, iwe ni mikutano Bwana ya asubuhi na mapema,
Baba, zalisha neno lako, zalisha neno lako Bwana juu ya wapendwa hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ya kwamba ukalinde biashara za wapendwa hawa Baba, ukazishalishe biashara zao Baba, ninaomba ya kwamba ukalinde kazi za wapendwa hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunajua ya kwamba kuna janga ambalo limekumba dunia nzima, ambalo limefanya watu wengi wapoteze kazi zao, ambalo limefanya watu wengi wafunge biashara zao. Bali Bwana, tunaomba mwaka huu Baba ukapate kuwakumbuka wale wote ambao hawana kazi. Baba, ninawaombea, ninawaombea knowledge Bwana ya kupata kazi, ninawaombea knowledge, ninawaombea maarifa Baba ya kufanya biashara, na sio tu biashara bali biashara Baba za kimataifa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naombea familia yoyote ambayo Bwana imeakilishwa Bwana mahali hapa Bwana, natangaza amani juu ya hiyo familia katika jina la Yesu, maana wewe ni Bwana Baba, tunakuaminia yote. Tunapoendelea Bwana pamoja na mtumishi wako ambaye Bwana umetuinulia kama nabii Baba katika kanisa hili Baba, tunamuombea neema, tunamuombea kibali katika jina la Yesu, tunamuombea maarifa pamoja Bwana na jamii yake Baba, tunawatia pia na wao alama ya damu ya Yesu Kristo, ili adui asije akamkozesha wanabii wako amani katika jina la Yesu. Twakuinua Bwana, twakupenda, tunakushangilia maana wewe ni mwema, tunakushangilia maana wewe ni mtakatifu. Ndoto ambazo Bwana zimezuiwa, Bwana zishalishe katika jina la Yesu. Bwana, kila malango ambao umefungua Bwana, tusaidie tukayatembelee, saidie Bwana tukayatembelee. Ingawa kuna wengi wameinuka Bwana kutupiga, jambo tunalojua ni ya kwamba Bwana ulituahidi tulipoanza mwaka ya kwamba Bwana uko pamoja nasi. Baba tunakupenda, Baba tunakuinua katika jina la Yesu. Tumeomba na tumeamini. Tunaombea wale ambao afya zao Baba zimekuwa zimezorota, Baba waponye, ukawape afya njema kwa kuwa wewe ni Mungu. Hata Bwana, wale wote ambao wameokoka na wataendelea kuokoka, Baba tunaomba neema yako Bwana ikapate kuwahifadhi hadi kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Barikiwa wapendwa, tazidi kumwamini Bwana pamoja mwaka mwingine, na tunaamini ya kwamba tutazidi kuona uzuri wa Bwana katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kazi ya mikono yetu, katika biashara. Ninaamini mwaka huu watu wengi watashuhudia uaminifu wa Bwana aliyetenda ishara na miujiza, wakati ambapo Musa aliweka kijiti chini likafanyika joka kubwa na likameza joka za mfalme Farao. Ninajua mwaka huu atatuonyesha ishara na miujiza. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba mpendwa, usivunjike moyo. Kuna mlango ambao Bwana amefungua. Hatutaki kujua kama ni majitu yaliyosimama kupigana nasi. Jambo tunalojua ni ya kwamba tuna Mungu ndani ya maisha yetu. Nataka tumkaribishe mtumishi wa Bwana na ili akapate kutujasili na kutuachilia kwa neema, na ninajua kwamba tutabarikiwa. Tuko pamoja mwaka huu, tuondoki, tutaendelea kuhudumiana na ninajua tutabarikiwa. Let us appreciate the man of God, my friend, na ili atusajili kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah, hallelujah. Bwana akubariki mtumishi wa Bwana, Pastor Charles. Kwa sababu